我们。Ni kwa nini uchoshika hapa mkononi? Owa da sister, hizo unazoleta weza lao. Mimi nakuelekeza dakika za mwisho, hizo unazoleta weza lao. Yaani unataka kujiua sababu ya ule mshamba mmoja? Sio mshamba. Kama sio mshamba vipi wewe, mbona unachukulia poa wewe? Ina maana wewe kinega mmoja ndio anayekuchanganya akili yako mpaka unataka kunywa midawa yote? Sister, hizo za lao unazoleta wewe dakika za mwisho. Hizo zalao unazoleta wewe dakika za mwisho. Afu mimi msela kisela siwezi nikakubali da sister yangu nateseka kama hivyo kwa sababu ya ule mshamba mmoja kinega tu ametulia kule. Unachukulia poa? Unamfagilia ule na tumbo tumbo lake, wewe mimi nitakuja kulitofoa tofoa ile tumbo ndatoa utumbo nitaumeza. Zalao hizo unazoleta mshamba ni nwena. Emtondoke. Hivi mama, mimi nitaishi hivi mpaka lini? Ni muda sasa mama angu. Wenzangu wote huko wana watoto, wana familia zao, wanafurahia tu maisha yao vizuri. Kwa nini mimi? Kuna siri gani hapa ambayo imejificha? Mimi mbona sielewi mama angu? Adina mwanangu, utafika wakati nitakwambia kila kitu na utajua kila kitu ambacho kimejificha. Mimi kutaka kuwa katika hali kama hiyo mwanangu ni kutunzia pia heshima yangu mimi kama mama. Unatunza heshima ya familia. Kwa Madina mwanangu, tafadhali naomba unielewe. Naomba uvumilivu katika hili. Nakuomba mwanangu, wala usilichukulie kama ni jambo gumu sana katika maisha yako. Ni kitu cha kawaida sana. Mama, mimi sio mtoto tena, mimi ni mtu mzima mama. Hivi muone Suzi pale, ana watoto wawili sasa hivi na mume wake, wanafurahi tu maisha yao. Kwa nini mimi mama wangu, kwa nini? Nimechoka mama. Ni kweli mwanangu unavyosema, lakini pia ukubwa haukimbiliwi. Familia sio jambo la kulikimbilia. Sio kila familia ambazo unaziona ukaona kwamba wanafurahia maisha yao. Mimi kama mama yako najua mambo mengi sana, hivyo mimi nakuomba katika hili uwe mvumilivu kuhusu familia mwanangu. Hata mimi natamani siku moja uwe na familia yako, natamani uwe na watoto wako, uwe na mume wako, lakini katika heshima kama hiyo ambayo mimi nataka unitunzie mama yako. Ni sawa mama, lakini mpaka lini? Sasa ukiendelea kunificha hicho kitu, kitakachotokea mimi sihusiki chochote. Maana mimi nishachoka sasa. Madina mwanangu, tafadhali naomba kuwa mvumilivu hata kidogo. Sina muda mrefu, nitakwambia kila kitu, nitakuweka wazi katika kila jambo, wala siwezi kukuficha tena. Na hiyo siku ndio siku ambayo utajua kabisa kwamba mimi nilikuwa na nia njema tu na wewe, wala sikuwa na ubaya wowote mwanangu. Tafadhali sana naomba uwe mvumilivu katika hili. Kuwa mvumilivu mwanangu hata kidogo tu. Sawa mamangu. Sawa mama, nimekuelewa. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda pia. Hakika ulinifanya kuwa jasiri, dira yangu mama. Ukasema nipambane, dunia ina tabu. Kuna binadamu mno wazuri na wabaya, utakutana nao mwanangu wewe. Tena chunga siri zako. Da sister, mwana umekoa umetulia kama wasori ya kusini. Katulia kama maji ya mtungini. Unajua maji ya mtungi yakoje? Yale ya baridi. Haya gusu afa nchuchuta mitulia.
Yaani kuna mtu kayagusa, basi kaenda kuchota kanywa kinywa gwadu gwadu gwadu. Kiropuya. Novo tulia wewe na sister. Umeanza maneno yako. Niambie. Kama kawaida. Mimi nimemisikia kiugali kile kiugali chotopikia kile na wale dagaa kamba wale. Bwana. Bwana wale. Leo kwa ndugu yangu nasikia kalisha lakini mimi bwana tumbo kidogo la plastiki si kuwalisha. Mimi nikajua na leo hapo. Ndio naye akasema ngoja nisogee wa sister. Mapema sana nimejisogeza. Amekwambia usiwe nani? Yaani mimi kama jina nini? Unajua mchezo. Mchezo anasubiri mtu tu jina lake lifike, aitwe ndo mimi yani. Na jina langu ni kama linakuja afu kama litaki. Kama linakuja kama litaki lakini jina langu lishafika. Siku yote mimi napokea tu. Wewe subiri tu utamuona. Dasista bwana. Ah, jitahidi. Ila sawa dasista. Mimi bwana nadhani kuulize. Sasa wewe yule tumbo umempenda nini? Maana tumbo anakusumbua unalia, unalia mawazo stress. Alafu mtu mwenye tumbo tu, tambi tambi. Kwenye familia yenu tambi hakuna, lakini watakuleta vitambi. Atamaliza. Na anapenda chakula vya mafuta. Umeona sisi tunapika chukuchuku hapa. Ukimleta ule vyakula vya mafuta, sasa na mafuta hivyo panda bei robo, tunajua bei gani? Basi staangalia baacha na vitambi vile bwana. Umekosa mada. Ujasikia swali? Nauliza tu. Umetumwa? Amna. Sasa sikia. Sina unisikilize kwa makini, umeelewa? Mambo yangu sitaki kufuatiliwa. Umenielewa? Niwe nalia, niwe nacheka. Wala nifanye nini hayakuhusu. Wewe mtoto wa kiume. Utakuvalisha dela, umeelewa eh? Naomba uondoke. Hapa kwa mkana leo ugali kidagaa kamba hakuna leo yani hapa bwa alishaingia ruba hapa. Mimi naenda da sister bwana. Toka. Wa vipi mwanangu? Fresh. Shega au sio? Kwa hiyo wewe kwako unaona fresh au sio? Lakini da sister kule mtaani anahuzunika kwa ajili yako unajua. Oya. Mimi msela. Afu mimi tikeli nyingi mwanangu. Nadhani hilo unalitambua. Afu de kaza mwisho dada yangu anakuja kuhuzunika na kuja kulia kwa sababu yako. Wewe mshamba tu mmoja. We nani? We unajikuta nani kwanza? We sikinega tu mmoja na tumbo tumbo lako na mchanganya da sister na uzunika na lia kwa ajili yako. Oya mwanangu. Usinione hivi. Mimi mchizi bote. Mimi sio Mwajuma wala mimi sio Ashura. Oya mimi Shenzo mdudu. Lakini Shenzo. Mbona nilishakuelekeza kila kitu? Na dada yako mimi nilishaongea naye nikamwambia kwamba mimi sio kwamba simpendi eti kwa sababu labda sio mzuri au labda anivutii, ila sio chaguo langu. Mimi nina mtu wangu. Una mtu wako kitu gani wewe kinege? Na maana unajui kama wewe mtu wako ana mtu wake naye. Au unachukulia poa tu una wewe unaona ize kwako au sio? Oa. Yaani afika tu mpaka da sister nataka kujiua kwa ajili yako. Unasema? Nataka kujiua? Ina maana wewe usiokelewa hapo nini? Oa. Sikiliza. Kilichopo hapa ni mimi na wewe tutoke mguu kwa mguu paka kwa da sister au sio bwana? Ukamwambia kwamba nakupenda. Yes alikwambia nakupenda. Twende ukamwambia nakupenda pia. Sijui umeelewa. Tutoke. Heri kiza kingetanda kuliko mwanga ila sinonie. Niko wapi nimeificha mna asubuhi kama kifaranga mimio. Swezi sima sijui tanyonya linie mutima wange atika moyo kanaumia peke yangu oh.
sioni pa kukimbilia. Umenitwisha gunia na nisipamba nini sumario. Ndo hivyo navumilia, sijui mwisho ni lini. Maumivu nayo sikia hata kutengwa kalio. Sio kwa tabasamu hilo. Wewe niambie, kijana gani huyo anayekufanya utabasamu? My Messi. Hamna chochote. Alafu mimi sipendi kuzisikia hizo story. Tena ongea taratibu, maana mama atasikia, maana yupo. Sawa, haya mimi naongea taratibu. Niambie, mimi shoga yako. Nani huyo? Niambie shemeji yangu yule. Nikanae mbali. Hamna hivi, uniamini jamani. Hamna kitu, nimeamua tu kukaa na furaha zangu. We mfiche tu, siku nikute naye ndo niko naye. Mwenye umekataa kuniambia, tuoneshe bwana yule shemeji yako, nikanae mbali nimuheshimu. Nakuuliza, utaki kuniambia? Hamna kitu, na kingekuwepo ningekwambia. Wewe ndugu yangu kabisa. Sawa, wewe najua unanificha. Mimi hizo mambo nazijua. Hizo za kukaa pembeni na chika mwenyewe. Haya, niambie, umefurahi nini mpaka unacheka mwenyewe? Hivi kwa hiyo mimi kila siku nakuwa mtu wa huzuni? Mpaka nikifurahi, wewe unaona si ndio kitu cha ajabu? Makubwa. Haya, ngoja mimi nikuache uendelee kutabasamu. Haya, asante kwa kuja kutuona. Haya, kwaheri. Haya, karibu. Minus. Naamini kabisa kwamba mpaka sasa mimi na yeye tuko pamoja. Naamini kabisa kwamba uko tayari kufanya kila kile ambacho mimi naomba wewe unifanyie. Na ninashukuru kwa hilo. Lakini naomba tafadhali sana usithubutu kumwambia Madina kila kitu ambacho kinahusika kuhusu yeye na bikra yake. Ina maana uniamini? Si kwamba sikuamini, ni hofu tu niliyokuwa nayo. Nimekosa matumaini kidogo sana, japo si sana. Maana kwa maneno unaniambia, kama uniamini, kukaa tu na binti yako hapa, basi tayari umekuja unaniulizia eh? Hapana, si kwamba labda nimekuwa na imani mbaya sana, lakini ni hofu tu. Basi sawa, huo ndo shaka. Yaani mpango utaenda vile vile. Mimi siwezi kumwambia. Sawa, nakuaminia. Sawa, haya, ngoja mimi nikuache niende nyumbani. Sawa. Lakini mbona umenitupa, umeniacha soremba, umenitenga. Nasi kama umenifunga, jela ya mapenzi ninakonda. Rudi mama, uji mwenzako nateseka vipi. Rudi mama, uje unipoze maumivu ya moyo wangu. Wendo darling, hello sweetheart. Wendo my baby, hey, kichura changu. Laza, au sio na nyama za kimya? Weka, mbona nyama za kimya vipi? Nakuuliza vipi, mbona una mawazo? Hebu nikwambie kitu kimoja kakaangu. Unajua
ukikaa kwenye swala la mapenzi naweza kuumiza kichwa sana, hata kama mimi ni mtoto, ila nakuona kaka yangu una mawazo sana, mpaka unafikia muda unakaa peke yako kaa chizi, mtu umenenepa nataka ukunde. Watu na mapenzi yao watakuwa. Unanishangaa nini? Nimesema kweli watakuwa. Sasa naenda kuwekea huko. Hatutakula mule ndani. Yaani mapenzi yamekuroga, yamekufatulia. Wewe kaka ukoje? Dogo. Hebu unavyoongea basi angalia unaongea na nani. Wewe unajua hapo unaongea na nani? Na blaza. Sikiza nikwambie. Wewe bado mtoto mdogo sana. Alafu huwezi kujua chochote kinachohusiana na mapenzi. Ah, mimi nakuchana sana kama najisikia nakuchana huko hili. Umri wako bado mdogo. Acha kufuatilia mambo ya wakubwa. Hata kama sijui lakini nakuona wewe hapo. Sikiliza. Naomba uondoke. Eh? Naomba uondoke hapa, toka. Sijapenda. Na kama nikupe atangalao sifa zako uzipokee. Wenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, ewe dada, unanipa furaha. Sasa kiongozi, Shenzo, mdudu, uweka bwana, unakuja hapa, unakaa ki-stress, stress, neno wa kizungu. Kisa ule mshamba tu, kamsumbua sister. Ule mwanangu unakata, unafunua kama nilivyokuambia unaweka. Unakaa juu juu stress, unakaa usijua kujinyonga mwanangu. Wewe afue captain uno hiyo Shenzo mdudu. Unakaa stress juu juu. Kisa sister, yule mshamba tu unakuja kumleta nyumbani anamaliza unga. Unga wenyewe nusu na robo ninakula hapa. Unamleta yule mshamba tumbo kama lile mkoba wa kinyozi. Achana naye. Unaleta vitambi kwenye familia hapa. Unasemaje kiongozi? Oya. Unazingua unajua. Hizo problem zako unazoleta unazingua mwanangu. Aya, wewe unasemaje mimi ni mkande ule mchizi? Wewe unajua kwamba da sister yangu anapitia situation ile pale kwa sababu ya ule pale mshamba. Unalijua hilo? Au unaongea tu ile kwamba ile yeye unachukulia baridi shega kwako? Sikiliza. Kwanza muda sio mrefu fulani dada yangu naenda kurudi kwa sababu ya ule pale kinega mmoja. Alafu unasema ni mkinde ni mponde. Unafikiri sister akijua na kwa katika hali gani? Sasa unachukulia poa kiongozi. Wewe unakata unafunua unaweka tu bonge anaongea nini? Utakuleta vitambi kwenye familia. Achana naye. Shamba tu unataka kusemaje? Au unasemaje? Dada yupo. Dada yule nyumbani. Si tupo. Achana naye kitambi yule. Oya mazito. Nimekwambia kaa kimya. Basi kiongozi. Oya mbona peleche peleche nyingi mwanangu? Nitakuja kuona na wabaya hapa. Basi kiongozi. Nitakuja kuharibia hapa. Ili bichi utaona chungu unajua ile. Nikikwambia kitu elewa. Unachukulia poa au sio? Hamna. Wewe chawa. Hamna. Wewe baba levo. Hapana. Wewe mjaku. Hapo umemsahau na jumbo lokole na chawa vile vile. Asa mbona unaongea mdomo mdomo mwingi kama majuma zeki? Au farida maida bwana. Au sio? Sikiliza. Wewe kinona mimi katika hali hapa wewe tula mwanangu. Yaani usiingizie mada zozote. Niache. Unjui mimi nafikiria nini katika kichwa changu. Tumeelewana? Sawa kiongozi. Umenisoma hapo? Ndio. Au sio? Ii. Tula. Ngashtuka ngaa mtuluma. Ila kiongozi, atuashi leo. Vitu yetu viva. Atuashi. Tume basi tupunguze hasira. Binti yangu amecharuka sana. Anataka kujua ukweli kuhusu mimi kumkataza yeye kuwa na mahusiano.